Amstel Malta, low sugar. Be the best you can be. Juma Rajab Rashid in Syria Mtungi. Karibu Mtungi studio bibi. Unaweza katoa kilemba. Wateja bwana, leo nimepata mmoja ana vijisenti vyake. Nikuachie mmoja wa wateja wangu ili uniharibie biashara, si ndio? Hii ni London. Mimi sina sehemu nyingine nitakwenda. Inabidi mwe mmelala nyie. Sawa. Nisikia. Wewe unasubiri kama umelala uko macho. Unajua nani kidogo? Kwa hapo nyana nini? Hiyo ni ahadi. Tunajaribu kufanya ndoto kwa kweli. Basi. Amstel Malta, low sugar. Be the best you can be.